mea katika nguvu ya Mungu. Na ndio maana unakuta manabii wengine tunaitwa ni wachawi, kwa sababu ile nguvu inavyotoka kila mtu anashangaa. Lakini nguvu hiyo inatoka kwenye neno ile ambalo umefundishwa na askofu. Bwana asifiwe sana. Kwanza nashukuru kanisa la Israeli Ukombozi kwa kuniombea na kuniwezesha ziara yangu ya Jumapili iliyopita kwa makanisa mawili niliyopitia kule Babati. Shangilia kwa makofi na vigelegele. Kanisa la kwanza nilipitia, kanisa la kwanza ambalo liko Makuyuni, nilipokelewa na watu 100 pale. Ongeza makofi yako na vigelegele kwa baba. Na tulikuwa kwenye msafara, nadhani gari lingine likashindwa kunifikia, nikawa naenda mbele kwa mbele kwa sababu nadhani range yangu inakimbia kuliko hizo zingine. Amen. Ongeza tena makofi. Pia nashukuru kwaya kwa kushirikiana na viongozi wote wa kanisa na wazee wote wa kanisa pamoja na askofu. Tunashukuru sana. Ongeza tena makofi. Nilipofika Makuyuni nilipokelewa na Wamasai na makabila mbalimbali. Hebu mshangilie tena Bwana zaidi. Kwa hiyo nilifurahi sana kwa sababu ile kanisa limeanza kwa nguvu kubwa sana. Amen. Kwa hiyo Waisraeli tumeendelea kuongezeka Tanzania nzima, tumeendelea kuongezeka. Nilipofika pale Mbuya Jerumani nilipokelewa na watu 70. Ongeza shangwe zaidi kwa Bwana. Watoto waliniandalia vizuri, nimekunywa supu ya mbuzi pale. Nadhani na wote ambao tulikuwa tunafuatana nao wanajua hilo. Nimeheshimika pia. Hakuna kitu furaha, yani mimi naona nikiona watoto wangu nimewalea kiroho alafu wananipokea katika roho, nafurahi sana. Yani nafurahi kushinda unipe sadaka na huku nipendi. Hebu nipende tu kama mimi ninavyokupenda. Ongeza tena vigelegele. Kwa hiyo nikapokelewa pale, japo shetani aliendelea kujiinua pale sana. Lakini tulifanya huduma, nilifanya deliverance hapo Makuyuni. Watu wamepona. Nilifanya deliverance ya lisali moja pale Makuyuni. Nikatoka nikafanya deliverance masaa 2 pale Mbuyuni. Watu walikuwa ni wagonjwa, Mungu amewaponya na niliona nguvu ya Mungu ikitembea. Waisraeli tumeendelea kuongezeka Tanzania nzima. Matawi ya kanisa yetu yameendelea kuongezeka. Sasa hivi tuna matawi 11. Hebu simama juu, mshangilie Yesu. Shangilia Yesu kwa maongezeko. Yes. Shangilia Yesu zaidi. Backup kubwa. Bado shangilia. Kwa hiyo Waisraeli tumeendelea kuongezeka kwa nguvu kubwa. Na kuna watoto wanatoka nje sasa kunijia kukaa chini. Kwa sababu unawezekana unakaa na mimi lakini hujanitambua. Wale ambao wako nje kwa wananitambua vizuri. Ina maana unaweza kukaa na nabii lakini umtambui nabii ni nani. Amen. Lakini aliyokuwa nje akatambua. Ongeza makofi zaidi. Kwa hiyo naamini Waisraeli tumeendelea kuongezeka, tuna matawi sehemu zote. Sasa hivi tumezungukwa na matawi. Na ninashukuru kwa uongozi wote wa kanisa, wazee wote wa kanisa, waumini wote wa kanisa, wachungaji wote wa kanisa, viongozi wote, watenda kazi wote, askofu. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Kwa sababu hii kazi imekuwa ni kubwa, sintaweza kufanya mwenyewe. Ni kama wewe ulipoanza na mume wako, mlikuwa wawili tu, wewe na mume wako. Lakini leo na watoto zaidi ya 10 au 11,
ndivyo kanisa linavyoongezeka siku hadi siku, kwamba nilianza kwa uchache lakini wingi umezidi kuwa mkubwa zaidi, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa wingi aliotupa zaidi. Yeye Mungu ndiye anayefanya hayo yote. Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu Baba. Kwa nikasema hizi shukrani nisikae nazo. Ni wangapi walifurahi ni baba aliposhukuru? Na matawi yote yaliendelea kushirikiana na Israeli Ukombozi, na wametambua kwa sababu tuna Israeli Ukombozi Mbuyuni, tuna Israeli Ukombozi Makuyuni, tuna Israeli Ukombozi huku wapi huku Kikwe, tuna Israeli Ukombozi, na ina watu wamejaa. Amen. Kwa hiyo tuendelee kushikamana katika umoja, kwa sababu ndio tutajenga mwili wa Kristo. Amen. Mungu abariki sana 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 sana.